wakukosa si watangoja ama so tungoje huko mbele tutaamkiana tena tuwekane mwereka tujue nani atapata. For now sasa ile kazi iko ni vile tutapanga Kenya iweze kwenda mbele. Nimesema tunataka kupanga biashara ya kila mtu iheshimike na biashara ya kila mtu impatie mapato, kwa sababu kazi ni kazi. Sijui kama tumekubaliana ndugu zangu. That is our plan. Mimi nawashukuru sana kwa sababu sasa mumeelewa ya kwamba program ya housing ni program ya kulete bei ya nyumba ifikie mtu wa bodaboda anaweza kulipa mahali anaita kwake. Najua kuna watu wako na madharau sana. Wanaona mtu ya bodaboda ni mtu ya kukaa kwa nyumba ya matope, mtu ya kukaa tu pembeni huko. Mimi nataka niwaambie ya kwamba it is also a right kwa katiba yetu ya Kenya, kwa serikali kupanga vile wananchi wataishi in decent housing. Na hiyo kazi mimi nitakazana nayo, nitafanya bidii. Na hawa watu wananijaribu, nitawakalia ngumu. Kwa sababu Kenya hapana ya watu wachache. Si Kenya ni yetu sisi sote, my friend. Ama tunasemaje? Yes, na nilieleza jana ile kazi tunafanya na ile kazi tutashirikiana na nyinyi. Nimewaeleza tuko na mpango ya kureduce mambo ya cost of living, bei ya chakula. Tuko na mpango ya vile tutakabiliana nayo mpaka ifike mahali wa Kenya wanaweza kulisha familia zao. Tuko na mpango ya kusaidia wakulima wetu. Tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na dams ya kutosha. Tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu ama wafugaji tunawasaidia. Tuko na mpango ambayo itahakikisha finally we have invested in making sure that we grow enough food